pastors, na wasiriki wa hii kanisa, na wanadhiba. Hamjaboni! Kwa jina, naitwa Joseph Kirago Mudhura. Ni mimi MCA wa hapa Thiba Want. Na kwanza ni kukaribisa Deputy President na wale wengine wa serikali, na mjue sisi tunapenda na tunasirikia, tunasikiria hii serikali sawa sawa. Mimi ningeomba niseme mambo mawili kama vile Madam amenikubali, kwa sababu wakati wanadhiba walijua Deputy anakuja, walikibia kwangu kuandika mambo mawili matatu. Ya kwanza ni mambo ya mchere tunarima. Tuko 21st century na mpaka wa leo tunasumbuka kwa sababu ya njia. Wanalipa 3,000 per acre, na ile mambo wanafanywa na serikali ni tu kupatiwa manji, njia hazitengenezwi. Sasa tunaomba kama ingewezekana tupatiwe mwaka mmoja tu tujitengenezee hizo njia, kwa sababu ni kama ministry haijui kasi yake, ama manager mwenyewe ambao wale wanasimamia wametusahau. Ingine ni kwamba unakuta kila mahali pande ya juu hawalipi pesa ili watengenezewe barabara, wako na rami. Lakini sisi tunalipa pesa atutengenezewe barabara saa huku kwa mchere, atutengenezewi. Ni kama tulisaurika. Kuna njia ya rami ilikuwa inatengenezwa pande hii ya Kangisiri, wakaamishwa contractor, wakapelekwa pande ile nyingine ya Mulidoko. Na ni sisi tunatoa ile mchere ambayo ni mzuri sana, mchere ya Bisori. Na ya mwisho, Bwana Dipi, ni mambo ya ile pesa ambayo tunapatiwa. Tunauliza hao wanatutetea maseneta, tafadhali mkifika kure, kwa sababu kama Karongo Kawadhanga ulikuwa MCA, unajua pale tunapitia. Tunapatiwa pesa ili tuwaundumie wananchi, lakini pesa sinakaa kama kwa miezi tano bila kutufikia. Na ninaomba viongozi, tukija huku kugombana tutaenda wapi tukikutwa na majensi? Tutakimbilia wapi? Ikiwa sisi wenyewe kwa wenyewe tunagombana badala ya kusaidiana, tutaendea wapi? Unaona, wakati waheshimiwa walikutwa na majensi, wote walikusanyika pamoja. Lakini sisi tukikutana na waheshimiwa badala ya kusaidiana, sisi kwa sisi ndio tunapigana. Na hii nchi sisi wote tuwajibike. Sisi ndio macho ya wananchi. Lakini nauliza ya mwisho, madaktari, ujue ya kwamba hata wewe una jukumu ya kusaidia mwananchi. Huku Kenya mtu akisomea surgeon analipwa pesa mingi, na sisi kama hii nchi yetu labda hakuna pesa ya kumlipa hiyo pesa. Anaenda ng'ambo. Ukikuta hapa Kirugwia surgeon waandikwa na contract. Mtu nikipeleka huko surgeon ni lazima alipwe kambura ya kumuona huyo mgonjwa. Na sisi wananchi wanatukibiria sisi. Ni sisi macho yao, lakini yule amesoma anaenda ng'ambo. Mwalimu badala ya kusomesa ni lazima akuwe motivated. Ni lazima anurue chai na mkate ili asomese watoto wetu. Lakini sisi tukikosa kidogo tu wanasiasa mnatukibiria. Sasa hata sisi, kwa sababu ni sisi macho yetu, macho yetu sasa italenga wale wafanya kazi. Tukimwambia tuwaendee, hata wao tuwaendee. Si kila saa wanakuwa na viti ambayo iko na gurudumu huko. Na ni naomba hizo viti ambayo iko kwa maofisi ambayo iko na gurudumu, mtu ako na miguu anasimama, sio kuweka viti ya gurudumu katika ofisi, kwa sababu hata huyo ni uchoyo. Sisi tunakaa tumesimama hivi.